Obadiah, I'm gonna gift you a call. This is sweet. It's a prank, mi Emily. You've been pranked. Hebu chukua. Obadia. Si uinuke tukuone. Si ulisema utatu prank. Nini mku prank wa kwanza? Hebu. Hebu Obadia. Obadia. Ay Obadia. Watu wako si online wanakuona ukikaa hivyo. Manze, watu wako online. Na hiyo puzi ya Obadia haikunyamaza.